Habari yenu? Niwasaidie na nini? Nini iko? Kuna ugali madodo, kuna chai, kuna soda. Mimi nataka chai. Nataka chai. Chai pesa ngapi? 50 bob. No you mind. So what you chemushu nuno ya pesa? Okay, sawa. Hello. Excuse me. Hello. Hey. What can I serve you? We already served, man. By who? There's a waiter who just served us. No, that's not the waiter. I'm the only waiter here. Me the waiter peke yake hapa. Nani amewaserve? Wewe kuna waiter amechukua pesa hapa akaenda. Mimi ndio waiter hapa. Hakuna mtu amekuwa hapa, ni mimi ndio nimekuwa. Si hapa kujua. Si zima amechukua pesa tuleta chai. Ndio wenyewe, wewe you are the only waiter kiamo anao. Wewe enda msoto, si zima.